Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania wamefanya operesheni maalum mkoa wa Dar es Salaam na kufanikiwa kukamata jumla ya lita 66,048 za kemikali bashirifu zilizoingizwa nchini kinyume na taratibu za kisheria. Akizungumza na waandishi wa habari leo Mei 13, 2026, Kamishina Jenerali wa DCEA RTS James Limo amesema kuwa dawa hizo zingeingizwa nchini na kufanikiwa kufika katika viwanda zingezalishwa dawa nyingi za dawa za kulevya. Zaidi huyu hapa Kamishina Jenerali Limo akifafanua. Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania mwezi Aprili 2026 ilifanya operation maalum jijini Dar es Salaam na kufanikiwa kukamata jumla ya lita 66,048 za kemikali bashirifu zilizoingizwa nchini kinyume na taratibu za kisheria. Kemikali zilizokamatwa ni cyclohexanone zenye ujazo wa lita 16,048 pamoja na extra neutral alcohol zenye ujazo wa lita 50,000. Aidha, magari mawili yalihusika katika usafirishaji wa kemikali hizo yanashikiliwa na watuhumiwa wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Kutokana na udhibiti wa dawa za kulevya kuimarika duniani, mitandao ya kihalifu imekuwa ikitumia kemikali bashirifu kuzalisha dawa za kulevya katika maabara bubu. Kemikali hizo ni halali kwa matumizi mbalimbali ya viwandani, kitabibu, kilimo, ujenzi, madini pamoja na tafiti za kisayansi. Lakini wahalifu huzitumia vibaya kwa kuzichepusha kutoka katika matumizi halali na kuzitumia kutengeneza dawa za kulevya. Hali hiyo imeongeza changamoto katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya duniani na kuifanya nchi yetu kuendelea kuimarisha mifumo ya udhibiti wa kemikali bashirifu ili kuzuia uchepushaji wake katika matumizi haramu. Uchunguzi uliofanyika umebaini kuwa kemikali aina ya cyclohexanone ziliingizwa nchini na kampuni ya King Lion Investment Company Limited kinyume na matakwa ya mifumo ya udhibiti ikiwemo kibali kutoka mamlaka husika. Kwa upande mwingine, kemikali ya aina extra neutral alcohol zilikuwa zinasafirishwa kwa kutumia magari yanayotumika kubeba mafuta aina ya petroli yaliyoandikwa Danger Petroleum 3YE 1203 aina ya Scania kwa kutumia vibali vya kugushi. Magari hayo yalikuwa yakibeba kemikali kutoka kampuni ya Maraline Group Company Limited iliyopo Kibaha, mkoa wa Pwani. Katika operesheni hiyo, mamlaka ilimkamata Bakari Abeli Zakaria mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Dar es Salaam, dereva wa gari namba T 794 BMB lenye tela tenki namba T 166 AHW lililokuwa limebeba lita 30,000 za kemikali hizo. Pia alikamatwa Vincent Stefani Rashidi mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Mbeya, dereva wa gari namba T 568 EQF lenye tela tenki namba T 640 EQN lililokuwa limebeba lita 20,000 za kemikali hizo. Mazingira ya uingizaji na usafirishaji wa kemikali hizo yanaashiria uwepo wa nia ovu ya kuzichepusha kwa matumizi haramu ikiwemo utengenezaji wa dawa za kulevya. Kemikali aina ya cyclohexanone ni miongoni mwa kemikali zilizothibitika kimataifa kutokana na taarifa za kutumika katika maabara bubu zinazozalisha dawa za kulevya aina phencyclidine. Aidha, lita 16,048 za kemikali za cyclohexanone zilizokamatwa kama zingechepushwa zingeweza kuzalisha tani 11.4 za dawa za kulevya aina ya phencyclidine, kwa kuwa kilo moja ya kemikali hizo huweza kuzalisha takriban gramu 750 za dawa za kulevya.
Kwa mujibu wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani sura ya 182, usafirishaji wa kemikali unahitaji taratibu maalum ikiwemo vibali vya kuingiza na kusafirisha kemikali, matumizi ya vibali vya kugushi pamoja na utoaji wa taarifa za uongo kuhusiana na matumizi yaliyokusudiwa ya kemikali husika ni kosa kisheria. Aidha, usafirishaji wa kemikali kwa njia fiche, hususan kwa kutumia magari ya kubeba petroli, ni ukiukwaji mkubwa wa taratibu za udhibiti wa kemikali na kiashiria cha uwepo wa jaribio la kuzichepusha kwa matumizi haramu ikiwemo utengenezaji wa dawa za kulevya. Aidha, DCI ilifanya operesheni nyingine katika mikoa ya Dodoma, Mtwara, Njombe, Ruvuma, Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam, Morogoro na Mwanza, ambapo jumla tani 5.733 na bangi tani 1.67 za mirungi, gramu 38.5 za heroin pamoja na gramu 113.35 za kokaini zilikamatwa. Kwa upande mwingine, Kamishna General Limo amesema kutokana na mapambano ya dawa za kulevya duniani, Tanzania inaendelea kuimarisha mifumo ya udhibiti wa kemikali bashirifu ili kuzuia uchepushwaji wake katika matumizi haramu. Hivyo, tunatoa wito kwa wadau wote wa kemikali kuzingatia sheria, kanuni, taratibu zilizowekwa pamoja na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya udhibiti ili kulinda usalama wa jamii na uchumi wa nchi yetu. Kinyume na hapo, hatua kali za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wote watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo. Mamlaka inawasihi wananchi kuendelea kutoa taarifa za vitendo vinavyohusiana na dawa za kulevya pamoja na uchepushwaji wa kemikali bashirifu ili kusaidia juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya itaendelea kuhakikisha kwamba inadhibiti taratibu zote za uingizaji na usafirishaji wa kemikali bashirifu ili zisichepushwe kwenda kwenye matumizi haramu. Hivyo tunatoa wito kwa makampuni yote yanayohusika na biashara ya kemikali kuhakikisha kwamba yanafuata taratibu hizo, kwa sababu mamlaka ilishawapa elimu, mamlaka ilishakaa nao vikao mbalimbali, mamlaka pia imeingia nao mikataba mbalimbali ikiwemo MOU kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na taratibu. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanajua sheria na taratibu zote zinazohusika na usafirishaji pamoja na uingizaji wa hizi kemikali, hususan kemikali zile zinazoweza kutumika kutengeneza dawa za kulevya. Maisha na afya ya mwanadamu ipo hatarini kutokana na uchu wa fedha wanayokuwa nao na watu wachache ambao wanasababisha afya hizo kuharibika kwa kuingiza au kusafirisha au kutaka kupata fedha kwa njia zisizo halali. Hususan ukiangalia hawa waliokuwa wanasafirisha hii kemikali bashirifu, magari ya kusafirisha petroli wanayatumia kusafirishia kemikali ili kuficha nia yao ovu ya kusafirisha zile kemikali, ili kukwepa kulipa kodi, ili kukwepa taratibu zile za kisheria zilizowekwa katika usafirishaji wa hizo kemikali bashirifu. Lakini kemikali hizo zinaenda kutumika kwa matumizi ya binadamu, lakini zinabebwa na matenka ya petroli. Ni kinyume cha sheria, na hiyo inaonyesha jinsi gani maisha na afya ya mwanadamu ilivyo hatarini kutokana na uchu wa fedha wa baadhi ya watu wachache wasiojali afya za wanadamu. Serikali ya Tanzania itahakikisha itachukua hatua kali kwa wale wote ambao watakuwa wanaenda kinyume na hizi taratibu za usafirishaji wa kemikali bashirifu, lakini pia utengenezaji, matumizi pamoja na usafirishaji pia wa dawa za kulevya. Asanteni kwa kunisikiliza. DCI inawasihi wananchi kuendelea kutoa taarifa za vitendo vinavyohusiana na dawa za kulevya pamoja na uchapishaji wa kemikali bashirifu ili kusaidia juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Belinda Semtani, Sat Media.